Karibu tena mtazamaji. Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ameonekana kwa juma moja lililopita kujenga kibanda katika ngome yake ya Nyanza ili kurejesha ubabe wake wa kisiasa, hususan baada ya mzee Odungi Randa aliyekuwa mtu wa karibu wa Jaramogi Oginga Odinga kuchaguliwa kama mwenyekiti wa baraza la wazee wa jamii ya Luo. Haya kijiri baada ya wafuasi wa viongozi wa Kenya Kwanza kutoka eneo la Nyanza wakiongozwa na waziri wa mawasiliano Elodo Walo kuendeleza shughuli zao katika eneo la Nyanza, ambazo zimeonekana kutafuta wafuasi zaidi wa kutoka eneo hilo kujiunga na mrengo huo. Wili Lusige na taarifa hiyo kwa kina. Tangu serikali ya Kenya Kwanza ilipotoa uongozi baada ya uchaguzi wa urais mwaka 2022, wana Kenya Kwanza na wandani wa chama cha UDA wakiongozwa na waziri wa mawasiliano Elodo Walo wameonekana kujenga kibanda katika eneo la Nyanza, wakilenga kuongeza idadi ya wafuasi wa Kenya Kwanza katika ngome ya kinara wa Azimio Raila Odinga. Walo na wenzake wakisambaza pipi za miradi na misaada katika eneo hilo ili kunyakua mapenzi ya watu wa Nyanza. We have got instructions to support all parts of the country. But we are also appealing to you to create an enabling environment for the government to support the development agenda here in Nyanza. Owalo na wenzake wamekuwa wakifanya mikutano ya mashinani na viongozi wa jamii hiyo, walimu na viongozi wa kidini miongoni mwa wengine. Hatua ambayo imeonekana kumsukuma kinara wa ODM Raila Odinga kufanya hima na kurejesha ubabe wake kabla ya maji hayajazidi unga. Jumazima Odinga alijenga kiota katika eneo hilo la Nyanza ambalo kwa muda mrefu limekuwa ngome yake, na kutia chumvi kwenye kidonda akihudhuria hafla itikadi ya jamii ya Waluo na mkutano wa uchaguzi wa mwenyekiti wa baraza la wazee wa jamii ya Waluo. Mwandani wa karibu wa babake Odinga, mzee Odengerada, akiibuka mshindi na kuvishwa koja na kuendesha baraza hilo lenye usemi mkubwa katika eneo la Nyanza. Hii haiko ni hafla ya siasa, ni hafla ya kitamaduni. Wazee kutoka dira zote za eneo la Nyanza wakikongamana na kumteua Randa kama mwenyekiti wao, kutoa nafasi iliyoachwa wazi baada ya kifo cha mzee Willy Sotondi aliyekuwa mwenyekiti wa baraza hilo. Wajaluo walikuja hapa ili wana sherehe ya kuzunguza, kuangalia wametoka wapi, wako wapi, wanaelekea wapi. Hafla hiyo iliyofanyika katika shule ya upili ya Homa Bay na kuongozwa na Odinga pia ilihudhuriwa na viongozi wengine wa Nyanza kuonyesha umuhimu wake. Nataka kutoa shukrani sana kwa wale ambao wamehusika kwa mpango ya kuandaa hii hafla. Jukumu kubwa la baraza la wazee wa jamii ya Luo ni kuunganisha jamii hiyo na kufanya maamuzi ya kisiasa kwa niaba ya jamii nzima. Mzee Randa akisema atafanya kila awezalo kuleta mshikamano thabiti wa jamii hiyo. Nilifurahi sana. Unaye kijana, mimi nilipewa fursa ya kuzindua kiwanja hapa ya mchezo ya Homa Bay. Hiyo kiwanja imetajwa jina ya Raila Odinga Stadium. Babake Odinga, mzee Jaramogi Oginga Odinga, alikuwa mwenyekiti wa kwanza wa baraza hilo na alijiuzulu baada ya kuingia kwenye siasa mwaka 1957. Wili Lusige, KTN News, Nairobi. Waziri Mwandamizi Musalia Mudavadi amesisitiza